Kwamba watu 4 wakiwemo wanafunzi 3 wamefariki kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Kibuon kwenye barabara ya Sondu kuelekea Katito eneo la Nyakach. Ajali hiyo ilihusisha matatu na lori. Miongoni mwa waliofariki ni wanafunzi waliokuwa wakielekea nyumbani baada ya kufunga shule. Tunaungana na mwandishi wetu Laura Otieno kwa maelezo zaidi. Laura. Swali, kwa sasa tuko katika hospitali ya Nyabondo ambapo jumla ya wanafunzi 19 wanaendelea kupokea matibabu. Tunaarifiwa kwamba wanafunzi hao walikuwa wanafunzi wa shule ya sekondari msingi ya Ober, na kama ulivyosema walikuwa wanaondoka shuleni wakielekea kwa likizo. Kwa sasa baadhi yao wapo katika chumba ambapo tumearifiwa kwamba na daktari kwamba wanaendelea kupokea matibabu, lakini miili ya watatu ambao waliaga dunia pia wapo katika makafani ya hospitali hii. Baadhi ya wazazi wanasema kuwa ni jambo ambalo liliwapata kwa mshtuko, maana kulingana na ripoti ya polisi ajali yenyewe ilitokea saa 11:30 asubuhi. Na basi tuzungumze moja kwa moja na baadhi ya wazazi. Kunao ambao wamepoteza wana wao, kunao ambao wana wao wamenusurika. Karibu katika Citizen TV. Tafadhali anza kwa jina na utuambie kama mzazi, habari hizi ulizipokea saa ngapi na hali ya mtoto wako ni ipi kufikia sasa? Kwa majina naitwa Winnie Akinyi Okoth. Habari nimezipokea kitu saa 11:45. Ndio nikaelezwa kwamba kuna gari ambayo imepata ajali, na kama mimi ni mzazi kule Ober nitafuta vile ambavyo jinsi ambavyo naweza fika hospitalini. Ndio. Na umepata hali ya mwanako ni vipi sasa? Hayuko sawa, maana yake ukimwangalia unajua mtoto ni mdogo bado, akiona hali hile yani imemsumbua mpaka saizi bado hayuko sawa hayuko sawa. Ndio. Shukrani sana. Pengine pia tuzungumze na mzazi. Karibu katika Citizen TV. Pole kwanza kwa habari, manake tunaarifiwa kwamba mwanao ameaga dunia. Pengine unaweza kutuelezea mara ya mwisho ukizungumza na yeye ilikuwa lini na mazungumzo yalikuwa aina gani? I talked to my name is Elkanah Mateto Karl. I talked to my boy last Sunday when I wanted to go and pick him. I also talked to the class teacher. Class teacher referred to me to the head teacher. I went up to school, but the headmaster refused that I should not collect my boy till Wednesday today. Suddenly enough, comes by saa 2 leo napata report mtoto wapata accident. I traveled Kisumu to here. Unfortunately enough napata kama mtoto ameenda. Yes. Na pole sana. Pengine pia nizungumze na mzazi mwingine ambaye umesema kwamba kama mzazi hujaridhishwa na baadhi ya masuala ambayo yalitokea shuleni kule. Pengine anza na jina na utueleze zile concerns ambazo uko nazo kama mzazi. Asante sana. Kwa jina naitwa Hilary Ochieng, ni mzazi katika shule ya vulana ya bweni ya Ober. Hatujafurahishwa kabisa na utendakazi wenu nyinyi kama walimu na washirika. Sisi kama wadau katika shule hiyo tunasikitika sana. Kwa nini mwatoa watoto shuleni saa 10 asubuhi hata kiamsha kinywa hawajakunywa bado? Ni kwa nini? Na tunasikitika ya kwamba wamepatwa na kisa kile, lakini hatujafurahishwa kabisa. Na kama wazazi mlikuwa pengine mmeelewana na shule, manake wakati mwingine watu tunaona kama wazazi wanasema kwamba wanafunzi watatumia gari hii. Kulikuwa na mkataba wote baina yenu na shule iwapo watoto wenu watasafirishwa mpaka mahali fulani? Kwa sasa kulingana na ninavyojua hatakuwa na mkataba wote ule na shule kuhusiana na usafiri wa watoto. Naam. Okay. Shukrani sana. Pengine pia nizungumze tu kwa kifupi na mkazi ambaye pengine alishuhudia ajali. Wanasema kwamba barabara hii imekuwa na ajali nyingi mara kwa mara. Mngetaka nini ifanyike? Mimi naitwa Abdalla Otieno. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Jambo tumeamka nao leo. Mwanzo shule la Ober hatujafurahia sana. Manake wale watoto bado ni wachanga, mnawatoa saa 10, ni jambo la kusangaza sana. Pili, hii barabara imekuwa na mambo ya ajali sana, lakini naomba serikali yetu wenye wanafanya kama traffic sana Sondu kurudi huko, hata njia yote hadi Kisumu, msikue tu watu wa kuchukua hera, manake mkiweka hera mbele ni kama mjachukua faida ya mwanadamu mbele, nyinyi ni kama hera tu ndio mnanini. Kama hii gari imeua watoto ingefaa ibebe watu 14, lakini tunapata ilibeba watu 25. Ni jambo la kushangaza, na naomba mwenye amesimamia mambo na traffic, fanya kazi yako
na pia huduma wako ili usaidie wananchi wa Kenya. Naam, shukran sana. Babu, kile ambacho tunaarifiwa ni kwamba gari lenyewe lilikuwa na jumla ya watu 22 ikiwemo ni dereva, taniboi na wanafunzi ambao walikuwa 19. Na kile ambacho tunaarifiwa ni kwamba kuna mmoja ambaye alikuwa hali mahututi kidogo, lakini amepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga ili afanyiwe matibabu zaidi. Lakini kama unavyoona nyuma yangu, kuna baadhi ya wazazi ambao tayari wanapokezwa wana wao, wale ambao tulikuwa tumeambiwa hawana majeraha ya majeraha mabaya sana, lakini tutakita kambi hapa ili tukujulishe ama tuwajulishe watazamaji wetu mbivu na mbichi kuhusiana na ajali hii ambayo kwa sasa imeua watu 4 ikiwemo wanafunzi 3 wa shule ya sekondari msingi ya Uber.